kulankan ay magaalada Mombasa ay ku yeesheen xubnaha xisbiga talada dalka haya ee UDA ayaa waxa horkacay gudoomiyaha ku xigeenka xisbigaasi mudane Hassan Omar Saraay kana tirsan baarlamaanka bariga Afrika inta uu kulanka socday ayaa si kulan waxa loogu cambaareeyay isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja iyo dibad baxeed ay ku baaqeen maalinta Arbacada ee Biriya. Napenda kuzungumza kuambia kwamba maandamano sio suluhu. Maandamano yatakayoleta maafa kwako wewe na familia yako hayataweza kubadilisha bei ya mkate, bali itazidi kuathiri bei ya mkate na chakula kwa jumla. Kule Kisauni nasikia kumepangwa kuanza maandamano kuanzia Bamburi mwisho. Lakini nasema hivi kwamba hakuna maandamano yoyote yatakayoweza kutendeka ndani ya eneo bunge la Kisauni. Kwa hivyo Amora Odinga, tunakataa utatumia vijana wetu vibaya. Wewe ulishindwa ka ukatulia nyumbani ungoje 2027 upambane na Ruto tena, lakini kutumia vijana wetu tumekataa. Hogaamiyaasha kulankan kasoo qayb galay waxay ugu baaqeen dhalinyarada kasoo jeeda ismaamul goboleedka Mombasa in aan loo adeegsanin dana siyaasadeed oo ay sheegeen in dad gaar ay wataan. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hatuwezi kunyamaza na kuangalia ile nafasi ndogo ambayo sisi tunaweza kuchukua kama hatua, tukubali wapinzani wakaweze kuharibu. Na mimi nataka nipeane notice katika capacity yangu, katika capacity ya vijana wenzangu, ya kwamba sisi hatutaomba tena, hatutabembeleza tena. Kama nyinyi ni vijana, pia sisi ni vijana. Aya sima santuuq horbarinta dhalinyarada Fatma Barayan ayaa iyadoo halkan ka hadlaysay waxa ay sheegtay in magaalada Mombasa dadka ku noolaysan aqbalin dibad baxdaasi markaan ay ka fogaadaan wax kasta oo dib u dhac ku keenaya magaaladan iyo guud ahaan dalka. Hapa Mombasa, viongozi wa Mombasa, ningependa kuwaomba kwamba sisi kama vijana tumechoka kutumika kuanzia Likoni mpaka Kisauni, Jomvu na kwingine. Vijana wengi hawana ajira. Tuungane mikono ili tuweze kusaidia vijana wenzetu kujitafutia kazi na sio kutafuta kazi. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba kila aliyechaguliwa ako na kitengo cha fedha ambacho kinatakikana kisaidie vijana. Helebanka hore ee deegaanka Istareehe ee magaalada Nairobi, Charles Njago, halkan ka hadlayaa waxa uu sheegay in hoggaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Raila Amolo Odinga uu dhaqan ka dhigtay in markasta oo doorasho looga adkaado uu dibad baxay rabshada wataa uu meeimbido. Aache ule mchezo. Raila amekuwa akiandamana tangu mimi nikiwa primary mpaka leo, mzee mzima bado yuko katika barabara. Unatafuta nini mzee? Hatukuombi, hatukuambii tafadhali mzee, your time is off. You should leave the street, leave the people of Kenya, leave President William Samoei Ruto to rule the people. He was legally elected na yeye ataendelea kuwa rais. Na wewe babu, nimekutarishia wilbaru yako moja moto itakupeleka Bondo inshallah. Gudoomiye ku xigeenka xisbiga UDA Hassan Omar Saraay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Mombasa iyo guud ahaan dalka ay san aqbali doonin in wax rabshado ay ka dhacaan, isaguna ugu baaqay laamaha amaanku inay amniga ay adkeeyaan. Mimi ndio nataka kuambia ndugu zangu wabunge kama kina Machele, kina Omar Mwinyi, huyu ndugu yetu Mwishi kimyashisha, ndugu yetu kama vile Benzimba, seneta wetu Mwinyi Faki, mbunge wetu Badi, hata ndugu yetu Zamzam, leo katika Kenya hii wawakilishi, na nitasema kiukabila, wawakilishi wa bunge wa Jaluo wanakana William Ruto kupanga maendeleo sembuse. Magaalada Mombasa ayaa dhowr xaafadood ay ka mid tahay xaafada Kisauni, Mvita, Changame, waxa la tilmaamay in laga cabsi qabo inay ka mid noqdaan meelaha ay ka dhici karaan banaanbaxyada ay mucaaradku ay qaban qaabinayaan, taas oo laga cabsi qabo inay rabshado isku bedesho. Maxamed Cabdi Bootan, warbaahinta Istaa.
مقالة حيبية مباشرة.